Mamawe. Tugi umeshinda aje? Power. Umeshinda ukifanya nini? Nikitulia tu. Aya, ambia watu kitu. Si waambie kitu. Subscribe. Ati? Subscribe. Subscribe to? My channel. Ehe. Nini ingine? Unawekea video mpya lini? Kesho. Saa ngapi? Saa moja ilipita. Utawekea saa moja? Ilipita. Sasa utawekea saa moja ilishapita? Ndoishi. Hiyo ni nini? Nini inakufurahisha? Nikufanya hivi. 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 Unafurahia? Kwa hivyo kesho saa moja kuna video mpya? Ama ilishapita? Ilipita. Kwa hivyo kuna content mpya? Niko nayo. Lini? Kesho. Kesho saa ngapi tugi? Saa moja ilipita wewe. Nakufurahisha na nini? Nakufurahisha na nini? Na ile, nataja mfulani kabisa. Ati nini? Nataja mfulani kabisa. Nakufurahisha na design fulani kabisa? Akiwewe. Sasa nikuulize, ungependa kuambia nini wale wamesubscribe? Walisubscribe ule, watoto wa bus. Watoto wa bus wamesubscribe? Sasa unataka kuambia nini? Nataka kuambia umesubscribe. Ehe. Na kama hujasubscribe? Na mwenye hajasubscribe unamwambia nini? Usisubscribe. Hapana, unamwambia subscribe. Usimwambia asisubscribe. Aya, waambie good night. Good night. Aya, waambie nawapenda. Nawapenda. Bye. Bye.